nje mipaka ya Tanzania kula chuma hicho. Nashukuru Mungu kucheza hapa Azam FC. Hii mazoezi ya mimi ya kwanza na naongea vizuri hapa na wachezaji. Wachezaji banaongea vizuri na mimi. Banajua mimi nakuja hapa kufanya kazi. Nafurahi sana kuona tu wachezaji ya mpya na wachezaji ya zamani. Mwenyewe naangalia mazoezi, naangalia coach na tunafanya mazoezi mzuri sana. Coach iko mzuri sana. Naona hii mazoezi tunafanya iko mzuri sana. Hii mazoezi ya professional.